mimi nikirudi Nairobi nikapatana na mabasi kama 100. Nikaangalia moja ni Nareda High School. Ingine hapo nikaona ni Kisumu High. Ingine hapo sijui Kodere Boys. Ingine hapo nikaona Homa Bay Girls. Ingine hapo nikaona Siaya High School. Nikashitwa kwani kuna drama festival hapa kwetu. Nikaulizia. Nikaambiwa hakuna drama. Drama bado. Nikauliza iko michezo. Michezo hakuna. Nini inaenda?